Amen. One way or another, the truth always comes out. I would make sure it doesn't. Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tunaingia moja kwa moja na kwenda kuvunja episodi ya 6 season ya 4 ya TV show moja ya kibabe inayoitwa From. Na kiuhalisia hii episode ilijaribu kutupa information mbalimbali kuhusu ulimwengu mzima wa TV show ya From. Na tulipata information gani hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, usisite kusubscribe. Na hadi sasa kama tulivyoona katika episode iliyopita, Jedi alifanua kitu kimoja kwamba njia pekee ya kuweza kuokoka ndani ya ulimwengu wa Gambosh ilikuwa lazima waende chini kabisa, chini ya maandaki ambako mabwana alikuwa akiishi, wapate ile mifupa, kwa sababu ile mifupa ya watoto sasa ndio ilikuwa ni njia ya wakazi wa Gambosh kuweza kuokoka. Na tunafahamu kitu kimoja kwamba watoto ni watoto fulani ambao walifanywa tambiko back in the days na wakazi wa zamani wa Gambosh, kwa nini sasa wakazi wa Gambosh kuweza kuishi milele. Na Jedi aliamini kitu kimoja kwamba njia pekee ya kuweza kuingia ndani ya maandaki ilikuwa lazima sasa waende moja kwa moja ndani ya Clone House, na ndani ya Clone House chini kabisa katika floor ya chini kulikuwa kuna mlango, na huo mlango sasa ni mlango ambao utapeleka moja kwa moja katika sehemu ya tambiko. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa baada ya Boyd kuingia ndani ya Clone House, umeona, na kuna moja kwa moja katika floor ya chini, hakukuta mlango, alikuta kuna ukuta tu peke yake. Na issue sasa ilimfanya Boyd asite kumuamini mwana mchezo wetu Jedi, na issue sasa isababisha ugomvi mkubwa sana kati ya Jedi pamoja na Boyd. Na Jedi akaamini kitu kimoja kwamba Boyd sasa, umeona, anaelekea kusababisha vifo vya watu wengi sana ndani ya Gambosh. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa ugomvi sasa ulimletea memory fulani hivi za marehemu mke wake anaitwa Abby. Na kwa upande mwingine pia tukamwona Ken pamoja na Boyd wakaanza kudiscuss theory ambayo inamhusu Jedi, na inavyoonekana sasa Boyd alikuwa na sita, yani umeona, kuiamini story ya Jedi. Na vile vile pia sasa wakaanza kudiscuss kuhusu Mani Nielo. Na kumbuka sasa kama tulivyoona katika episode yetu ya 6, umeona, Victor alisema kitu kimoja kwamba Mani Nielo aliingia ndani ya Gambosh kupitia gari fulani hivi ya brown. Kwa inavyoonekana ni bila shaka, yani umeona, Mani Nielo alikuwa akiingia kama wakazi wengine ndani ya Gambosh. Na vile pia kama tulivyoona katika TV show yetu, Sophie naye pia aliingia kama mkazi mwingine yote yule ndani ya Gambosh. Na vile pia kuna scene hapa tulimwona Boyd alikuwa akiongea na Victor, amuona kuhusu Daniel. Na vile pia sasa walikuwa wakidiscuss kwamba kuna watu ndani ya Gambosh wataanza kujiua. Na issue tumeiona kabisa katika TV show yetu episode ya 6 ni kwamba sasa stress zinazidi kuwa kubwa, na vile pia watu walikuwa hawaaminiani, yani umeona, mpaka hapo kwa tujui sasa ni mtu gani hasa ambaye ataamua kujirusha kutoka juu ya gorofa, ila stress zinazidi kuwa kubwa yani. Na vile pia episode ya 6 itupa information moja kubwa kabisa katika ulimwengu wa From, ni kwamba sasa majanga mengi ambayo tunayaona hapa ni majanga fulani ambayo watu walikuwa kuota ndoto zao. Kwa mfano sasa kuna watu ambao walikuwa kiogopa labda wadudu fulani hivi, umeona, mpaka na wadudu wakawa wanakuja sasa ndani ya Gambosh kama majanga fulani hivi. Kwa hiyo ni kwamba sasa, umeona, ndoto chafu zile, umeona, zinabadilika zitakuwa majanga ndani ya ulimwengu wa Gambosh. Na kwa upande mwingine pia tukamuona mchezo wetu Boyd hapa akaanza kumuona Fazakati, na Fazakati sasa akaanza kusikiliza ni kweli kabisa hizo ndoto zinakuja kama majanga ndani ya Gambosh. Na vile pia sasa akamsitizia Boyd kwamba ajaribu kuamini ndoto za Jedi, umeona, mpaka hapo. Na tukaona baadaye kabisa sasa Boyd anaamua kwenda katika ofisi yake, na anaamua sasa kuchukua nyundo fulani hivi, na moja kwa moja anaingia ndani ya Clone House, anaingia chini kabisa katika floor ya chini, na anaanza kuvunja ule ukuta. Na voila, sasa kwa ghafla kabisa hivi, umeona, anaona nyuma ya ukuta ambao umevunjwa kulikuwa kuna mlango. Kwa bila shaka sasa Jedi alikuwa yupo sahihi ndani ya ndoto zake. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza sasa, Jedi pamoja na Boyd pamoja na wakazi wa Gambosh wataingia vipi ndani ya mapango, umeona, kwa nia ya kuchukua mifupa ya watoto? Na kumbuka ni mapango fulani ambayo Amadu bwana yalikuwa yakiishi, umeona, mpaka hapo. Na hii concept ya mifupa ni concept ambayo tumeiona sana ni katika TV show moja ya kibabe inaitwa Supernatural. Yani mara nyingi sasa, umeona, mizimu kama mizimu inakuwa inarudi duniani, umeona, kwa sababu masalia yao ile, umeona, aiza mifupa inakuwa haijachomwa moto, yani umeona, mpaka hapo. Na nini sasa connection ya mizimu pamoja na mifupa? Na hii ndio sababu baadhi ya tamaduni duniani wanaamua sasa kuchoma maiti zao? Kwa ni maswali fulani ambayo hatuna majibu yani.
Na storyline nyingine kubwa kabisa ambayo tumeiona katika episode ya 6 ilikuwa ni storyline kati ya Henry pamoja na Sophie. Kumbuka Sophie alikuwa ni Man in Yellow. Umeona mpaka hapo, na tukaona hapa Henry pamoja na Sophie wakaanza kupata kinywaji, na inavyoonekana Sophie alikuwa na mpango, umeona, wa kufanya investigation au utafiti kuhusu Victor. Yani in short, maswali yake mengi sana yalikuwa yanamuhusu Victor, yani anauliza Victor ni mtu aina gani, umeona mpaka hapo. Na hadi sasa tunapata kitu kimoja kwamba mtu pekee ambaye alibaki katika ile mauaji zaidi ya miaka 40 iliyopita alikuwa ni Victor, na inavyoonekana sasa wakazi wengi wa Gambosh hapa, umeona, walikuwa wanapata information kuhusu Man in Yellow, kuhusu jinsi gani ya kusurvive ndani ya Gambosh kupitia Victor. Kwa inavyoonekana kabisa, yani umeona, adui mkubwa kwa sasa ndani ya Gambosh wa Man in Yellow aka Sophie alikuwa ni Victor, sababu Victor sasa ana information nyingi sana kuhusu Gambosh. Na vile vile pia kuna issue moja kubwa ambayo tuliiona hapa ni kwamba taratibu, yani wakati wanalewa, Sophie alichukua damu yake na kuingiza katika kinywaji cha Henry, na Henry akaanza kunywa kinywaji, umeona mpaka hapo. Kwa inavyoonekana hapa kuna uwezekano mkubwa kabisa maybe Sophie aka Man in Yellow alikuwa na mpango wa kumcontrol Henry ndani ya ubongo wake. Na nafahamu kitu kimoja kama tulivyoona katika episode ya 5, kutokea mauaji fulani makubwa yani ndani ya Gambosh, yani watu wataanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, na kuna uwezekano mkubwa kabisa watu wakaenda kumuua Jedi, umeona mpaka hapo. Kwa inavyoonekana mpasuko utatokea ndani ya wakazi wenyewe wa Gambosh. Kwa njia pekee sasa ya kuwafanya watu wapambane ilikuwa lazima sasa baadhi ya watu wafanywe kwa kama machizi fulani hivi. Na je, sasa umeona Henry hapa atatumika, umeona, kama silaha dhidi ya wakazi wa Gambosh, na ni maswali fulani ambayo hatuna majibu hadi sasa. Na issue nyingine kubwa kabisa ambayo tumeiona hapa katika episode ya 6 ni kuhusu Acosta. Yani kama tulivyoona kuanzia episode ya 3, ya 4, ya 5 hadi ya 6, tulifahamu kitu kimoja kwamba Acosta kazi yake kubwa kabisa ilikuwa ni kukaa ndani ya store kutafuta information kuhusu Gambosh, na vile vile sasa kutafuta information kuhusu Man in Yellow. Na kwa washikaji ambao walifanikiwa kuangalia review ya season ya kwanza, nielezea kitu kimoja kwamba kuna ile concept ya Lonely Dragon, yani dragon ile ambaye ni mpweke, ambaye kazi yake kubwa kabisa ni kutafuta information mbalimbali kuhusu Gambosh, na vile vile sasa atakuja kumsaidia shujaa ambaye shujaa ataokoa watu ndani ya Gambosh, umeona mpaka hapo. Na theory yetu kipindi kile ilikuwa ni kuhusu mama yake Ken. So mama yake Ken sasa alikuwa akihifadhi vitu mbalimbali vya watu mbalimbali ambao walikufa ndani ya Gambosh, umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya mama yake Ken alifariki dunia, umeona mpaka hapo. Kwa mtu pekee anayebaki sasa ni si mwingine ni Acosta. Na tunafahamu kitu kimoja kwamba season ya 4 inakaribia kuisha, na nafahamu kitu kimoja kwamba season ya 5 ndio itakuwa season ya mwisho kabisa katika ulimwengu wa TV show ya From. Kwa bila shaka hapa kuna kitu kabisa, Acosta ndio akawa sasa Lonely Dragon aka Dragon mpweke. Ila swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, nani atakuwa shujaa wetu ambaye atawasaidia watu wa Gambosh kuokoka, umeona mpaka hapo. Je, atakuwa ni Julia ambaye sasa tunafahamu kitu moja ni Story Walker, umeona, au atakuwa ni Ethan? Kwa ni maswali fulani ambayo sasa hatuna majibu yake. Na kwa upande mwingine pia tulimuona Julia hapa akiomba msamaha kwa Sarah, kwa sababu sasa alifahamu kitu kimoja kwamba yani watu wa Gambosh hapa, umeona, akili zao zinaharibika kutokana na nguvu za giza ambazo zinatawala ndani ya Gambosh. Na tunaona hapa Sarah, umeona, pamoja na Julia wanaamua sasa kuipaka rangi au kupaka rangi chumba cha Sophie. Ila kwa bahati mbaya walikuwa wajui kwamba adui wao mkubwa kabisa, umeona, ndani ya Gambosh si mwingine alikuwa ni Sophie aka Man in Yellow. Na kwa upande mwingine pia tunamwona Donna pamoja na wenzake wanafanikiwa kurudi ndani ya Fromville aka Gambosh, umeona mpaka hapo. Na vivyo pia wanafanikiwa kurudi na mwili wa Rogers. Hatujui kwa nini sasa, umeona, haya madumu na midoli walifanikiwa sasa, umeona, kuchukua nyuzi na kushona macho ya Rogers, na vivyo pia ni kushona mdomo wa Rogers. Kwa hatujui sasa hii inamaanisha kitu gani hasa, umeona mpaka hapo. Na vivyo pia Donna akaanza kuelezea jinsi gani sasa Tabitha alifanikiwa sasa, umeona, kuiua hii midoli. Na swali linakuja sasa, je, umeona, hivi vijiti mtu hivi ambao vilifanikiwa kuiua hii midoli, je, wataweza kutumia hii silaha kuua sasa, umeona, madubwana ya ndani ya Fromville aka Gambosh? Kwa hiyo ni maswali fulani hivi, umeona, ambayo hadi sasa hatuna majibu yake. Ila kwa washikaji mmefanikiwa kuangalia episode moja zinafuata hizo, umeona, kuna majibu fulani ambayo tuliyapata yani. Na kwa upande mwingine pia tunamwona Donna hapa kaza anazungumzia matatizo ndani ya Gambosh, anapata mshtuko wa moyo. Ila kwa bahati nzuri sasa, umeona, Bodi anafanikiwa kumuokoa. Na kwa upande mwingine pia Kristen anakuja anafanikiwa sasa, umeona, kustabilize, umeona, mwili wa Donna, umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya sasa, ingawa Donna alikuwa iko stable, ile alikuwa anashindwa kuongea. Na je, sasa hii experience ambayo tunaiona hapa, umeona, kati ya kifo pamoja na uzima inaweza kutupa majibu fulani hivi kuhusu ulimwengu wa Gambosh? Kwa sababu hadi sasa tunaamini kitu kimoja kwamba concept ya kifo, umeona, inaweza kuwa ni njia ya kuokoka ndani ya Gambosh. Yani kama tulivyoona, umeona, issue ya Abby katika season ya kwanza, na vile pia kama tulivyoona issue ya Tabitha, umeona, katika season ya 3. Na je, sasa Donna
atatupa majibu fulani hivi, umeona, kuhusu kifo pamoja na Gambosh. Na kwa upande mwingine pia tulimuona Elgin pamoja na Lando kufanya kazi ndani ya jiko. Umeona mpaka hapo. Kwa kuna connection fan tunaona hapa, umeona kati ya Elgin pamoja na Lando pamoja na Julie, yani kwa sababu kama tulivyoona hadi sasa ni Julie katumia muda mwingi sana, umeona, akiwa na Elgin, na vivyo pia katumia muda mwingi sana akiwa na Lando. Kuna connection gani kati ya watu watatu? Kwa sababu mara nyingi sasa umeona katika hizo TV show yani hawaandishi yani wanakuwa na issue fulani hivi, umeona, au sababu fulani ya kuweka watu karibu. Kwa hatujui ni sababu gani hasa. Kwa hiyo kwa ujumla ni episode ya 6 ilijaribu yani kutupa information za ziada kuhusu ulimwengu wa TV show ya From. Na kwa review sasa episode ya 7 tukutane baadaye. Stay tuned.